Mr. Reverse, ngumi ni mbwezi bado, lakini siki dungi. Hawa wengine ni mbotli, kwani ni kesho. Haha, sikiza hii. Aha, mimi genji na misi mrazi. Minapena juka na mracho kwa shati. Nikidikla kuni utathani mini kwangi. Mwandaki, usimuk na umweru utakangwa. Utanyulwa adinywele jualanu. Andacheza kama yeye marima. Nikurid na kinguito wa genji. Mindo kuwa pedi wao. Mukumundaki kuna ring ya mapocha. Maja na mifitu nitabai adinyagu. Nikiwa mochu nitabai tu makondiko. Kota ya kota mina daima shakudi. That position inge adinditi. Chunga sana nispate ni mrota. Deep nista ingia ni makipi. Sita maja nawe adide utanjiche. You with the food.